Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imewaidhinisha wagombea wanne katika kaunti ya Kwale kuwania ugavana wa kaunti hiyo. Walioidhinishwa kuwania ugavana Kwale ni pamoja na mwanamke pekee ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Kwale, Fatuma Achani, atakayewania kiti hicho kupitia chama cha UDA. Wengine walioidhinishwa kuwania ugavana Kwale ni Profesa Hamadi Boga wa ODM, Chirau Ali Mwakwere wa chama cha Wiper na Gereza Dena kutoka chama cha KANU. Na kama anavyotuarifu Nicky Gitonga, wagombea wengine Chai Lungazi wa chama cha PAA na Spika WA Bunge la Kwale Sammy Ruwa ambaye ni mgombea huru wanatarajiwa kufika mbele ya IEBC hii leo. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini katika kaunti ya Kwale imeidhinisha wagombea watatu kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hii. Kwa hivi punde ni naibu gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani anewania kiti hicho kupitia chama cha UDA. Achani akiahidi kuendeleza ajenda ya gavana anayeondoka Salim Mvurya kupitia uboreshaji wa sekta ya elimu na afya katika kaunti ya Kwale. Tumejenga shule za chekechea na kuna kwingine bado hatujafikisha shule zile. Pia bado mama Fatuma Achani kule ambako hakujafikishwa chekechea tutaweza kufikisha chekechea. Tumeanza mundo msingi wa kutengeneza barabara lakini si kote ambako kumepata barabara. Kwa hivyo mama Fatuma Achani akiingia miundo msingi ya barabara tutahakikisha inakuwa mzuri zaidi. Ali Chirau Mwakwere alikabidhiwa cheti cha kuwania ugavana kupitia chama cha Wiper. Mwakwere akiahidi wenyeji wa Kwale kuboresha uchumi wa kaunti ya Kwale kupitia ujenzi wa viwanda. Ile mbinu hiyo ya Kwale itakuwa na viwanda. Viwanda vingi kweli kweli ili vijana wapate ajira, wakubwa wapate ajira, biashara ziwe na manufaa zaidi. Profesa Hamadi Idi Boga alikabidhiwa cheti cha kuwania ugavana wa Kwale kupitia chama cha ODM. Boga akiahidi kuboresha sekta ya kilimo ili kuhakikisha kwamba wenyeji wa Kwale wanapata chakula cha kutosha. Kuhakikisha kwamba tunaboresha shule zetu na elimu yetu iwe si bora elimu bali elimu bora, na tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kwale anaingia na anabaki darasani. Pia mgombea wa ugavana kupitia chama cha KANU Gereza Dena ameidhinishwa na tume ya IEBC kuwania ugavana wa Kwale. Gavana anayeondoka Salim Mvuri akiwataka wanasiasa katika kaunti ya Kwale na wenyeji kuendesha kampeni za amani ili kuhakikisha kwamba katika kaunti ya Kwale unashuhudia amani na umoja kabla na baada ya uchaguzi. Hatujakuwa na ubaguzi wa aina yoyote, kwa hivyo tunatarajia kwamba hata wale wanafanya kampeni wafanye kampeni zao, lakini wakwale wabaki kuwa na umoja wao, kusiwe na mambo ya ukabila. Wengine wanaotarajiwa kuidhinishwa na tume ya IEBC kuwania ugavana wa Kwale ni pamoja na Chai Lungazi wa chama cha PAA na Spika WA Bunge la Kwale Sammy Ruwa kama mgombea huru. Nicky Gitonga, Runinga Citizen, kaunti ya Kwale.